Toka, teke, toka, saita. Hey, noma sana, usio. Karibuni sana, nataka kila mtu aji introduce. Tuanzia hapa. Na usio gope, sindio? Iko, gopo. Wede mgeto, sindio? Akuna kuogwa, pali akuna uoga. Kuogopa manze. Fear of the Lord. Apo sawa. Fear of the Lord peke yake. Hiya ni kani. Kwa majina naitwa Zaki. Ehe. Zaki Wabonga. Mhm. Mtani Utawala presenting 33. 33 Utawala. Yeah. Hapo sawa. Ehe. Mimi hapa naitwa Bikeri. Mm-hmm. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hapo sawa. Eh. Kutoka mtaa gani? Si wote ni wa huduma moja Utawala. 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 Yes, noma sana. So Mob K inamaanisha nini? Ama hiyo jina ilitoka? Mob K 33. Ama? Yeah, Mob K 33 in a stand for majina zetu as a group, but the same time inamaanisha group ya watu wangapi? Mko group ya watu wangapi? We are from 2 3. Na bado jina inamaanisha men of present kingdom. Hey, noma sana. Hey, noma sana. So wow. Nyo wase ni kama, ingoma mlikuwa miamu kufanya ama mlijipata tu mkaifanya? Mlijipata tu ikiwa kubo konje? Wasi. Mlikuwa miamu kufanya ingoma? Zi, ingoma. Eh. Tuseme God alispikia mse. Ehe. Then siya tukurada juu. Mini likuwa kufanya. Na, in the studio. Anaimba secular. Eh. Misiku anaimba. Eh. Yes, nimempeleka studio. Eh. E, nimambia producer, mimi nimeleta kijana wangu. Kwanza tulisikia hapo kuna, unajua kijana ukisikia kuna studio free. Hey. Utenda mbio sana. Teke, we nimesikia kuna teke, studio hapa sana. Free. Tuende hivi ni kupeleke usikie rada. Hey. Yes, tumefika huko. Huo producer akamwambia ni aje, niimbie kitu uko naye. Huo msee akaimba, unajua kuna ile ngoma hata masikio huwezi sikia. Huyo producer hakuwa ameokoka hiyo time. Hata ya miokoka, ama tuku prayer sai. Sayo mi natambua God vibaa sana. Waliokoka. Naokoka, na nampraise na eneza. Situ liokokea kwa studio. Eye, mliokokea kwa studio. Niko shua, eneza. Nikori kubelieve, but that is the truth. Apo sawa. So, because of time, ingoma toka teke ilikujaje ikakuwa na ikakuwa ngoma kubwa. Nani ilikamapna yo toka teke? Hii toka teke, ilikam, situli receive Christ. Hiyo day tu. Eh, tuli receive Christ. Mm. Afu tukona, ipia influence ina coming. Juu ya time, eh? Alafu utaharakisha kidogo. Ipia influence ina coming yaje, tukona ni devil. So yuka baki ya tumonyeshe, eh, azidi, junia uleta hizi mambumbaya, tunafikiria ma bad deeds. Shetani, mkatoa mbio kwa studio. Ya nabado kirelate na Bible. Kuna hii story ya Joseph. Uh-huh. Chalikata kudos na nani Potiphar's wife. Mm, yes, alitoka exactly. Teke. Ndio hizo. Alitoka teke. So hivyo ndio ngoma ilikuwa. Hivyo ndio ilikuwa. Noma sana. Wow. Wakati ngoma nyingine pia inatoa password. Niambie briefly haraka haraka tukimalizia. Password inamaanishaje? Password sio je after tumwambia kijana atoke teke. Kuna kitu hujamwambia. Na ingoma before ndio kwa password. Kidogo tu ingoma ilikuja ikakuwa kubwa mkakwenda nominated Groove Award. Yeah. How was the feeling being the first song na imewapeleka hiyo? Manze, unajua kwanza, mi kwanza ni thank Jaja kwa hiyo effort nyanya miput kwetu hivyo na kuonesha manza kuna sisi. Wow. Juu iku kwa nguvu zetu by the way kukuwa nominated. That is true. Kweli kabisa. So ni nguvu ya Jaja na tutampraise kabisa. So najua hiyo ni work yake tu nyenye inaendelea na najua ngoma zenye zinakaa bado. Password, password. Password, dojo tukishambia kijana toke teke, kuna kitu hujamwambia. Unamwambia atoke teke, atatokaje, atatoaje devo teke na ana kitu. So si ni a password tukitoanga devo teke. Yes, si asome a pass it kumtoe teke. Kabisa, noma sana. Of course, memze. Yes. Mwazeno na wakati umetupeleka teke sana. Umetupeleka mbio sana. Atuambia tuwa say, manze, tumeshukuru sana kuku, to keep company from manze 11 a.m. hadi sahi. God bless you. Of course, guys, tuweza link up katikati ya wiki. Pare hivo, DJ_Justin on Instagram, DJ Justin254 on Twitter. See you next week. But no matter yes, before we leave, Justin, na password. Shukuru wa sana. Thank you so much. Wale wasome to watch.